karibuni tena mawaidha ya siku ingine. Tashukuru Mungu, inshallah, siku ingine njema, buheri wa afya. Sasa leo, nataka kueleza vizuri wenye wanaomjua Mungu. Mimi leo naongelelea wale wanaomjua Mungu. Nataka tukue na confidence na Mungu wetu. Yaani nataka ukienda kupiga magoti pale, iwe kwa nyumba, iwe kanisani, iwe popote pale, maybe waimba uko popote pale na wataka kujambeleza Mungu. Sasa nataka tusikize ile video alafu tuone itakuwaje. Haya. Watu wa giza wako na akili mama, lakini sisi waokofu. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Paka siku hizi mtu akiona mtu ameokoka anachekwa. Naongea ukweli mama. Mtu anasema I'm born again. Hii ndio wakulialia. Unamaanisha madhabahu yote yako hivyo? Paka siku hizi hakuna kanisa utaenda upate Mkristo anaomba. Anaingia hivi na ameanza kulia. Jamani turekebishe. Mtu akiwa ndani ya shimo na shimo imefunikwa na analia huko, ataokolewa kweli? Hawezi yule, tabu tupu. Wewe ndio ukishamaliza kulia utakufia huko chini. Afanyeje sasa? Because you are using the wrong formula to rescue yourself. Watu wa giza, uliza mtu yote, nani ashawahi kwenda kwa mganga? Hey, wacha tuone walioenda kwa waganga. Inueni mikono. Msiogope. Watakatifu, inueni mikono. Ukienda kwa mganga, si mganga anakuambia lete pesa hii, lete pesa hii, lete pesa hii. Na anaitengeneza, si ndio? Kwa madhabahu yake. Nikawauliza, kwa mganga kuna kwaya? Hakuna pasta, mimi sijaiona. Kuna viongozi wa wazee? Hakuna hata mmoja. Kuna intercessor? He, inayo kali. Ulisikia wapi pasta? Hakuna. Sasa wao wakipata hii pesa wanaenda nayo kwa madhabahu. Maana hii ndio sacrifice inanena kwa madhabahu, inachukua nyota ya utajiri wa mtu inampelekea yeye. It is the sacrifice. Haya, mmesikia, ni sacrifice. Mlete sacrifice iwalilie. Sacrifice, wewe ni Mungu, lakini leta nini? Yaani wachache sana wataelewa haya maneno. Kama wenye hekima ndio wataelewa. Naomba muelewe tu. Lakini sisi huwa tunaenda kanisani mbadiba. Mungu, uko wapi? Nimechoka, mwanangu anatembea nje. Visijini fanye nini? Mungu uko wapi, si unisikie? Niko kwa madhabahu yako, nisikie. Peleka kelele zako huko nyumbani. Mama yangu hii madhabahu haijuangi kelele na haijui machozi. Habari ndio hiyo sasa. Mtu amesaidika lakini. Kabisa. Hakuna siku utakutana na mtu anayeenda kwa mganga akiwa analia kwa mganga. Hadi anaongeanga na madhabahu. Tena anaambiwa ongea na hiyo madhabahu, weka sacrifice yako, ongea na madhabahu. Imenitia moyo sana ya Pastor Ezekiel. Mimi mafundisho yake bamba tu bamba. Na nikiyapata mazuri lazima nawaletea hapa. Sasa mafundisho mimi nimenifundisha mimi roho yangu. Yaani nikienda kuomba, yani nikienda kupiga sala yangu, hakuna kuogopa Mungu, hakuna eti kumlilia Mungu kuonesha Mungu machozi. Mungu ni baba yangu na anajua kile mimi nahitaji maishani mwangu. Kwa nini nilie? Hivyo hivyo hata mtoto akija akililia mamake maybe ama babake, babake atamuuliza mbona walia, walishwa na nini? Sema walishwa na nini, unaona? Hiyo hiyo attitude ndio nataka watu wa Mungu. Nyinyi ambaye mwajua Mungu, muwe na hiyo attitude. Muwe mwajua Mungu, mimi niko na confidence na wewe na nataka hiki na hiki na hiki nitimizie. Nisije kachekwa na wewe upo. Waelewa?
mimi nakutegemea wewe, waweza kuniprovidea. Tuwe na confident. Tujue kwamba Mungu yuaweza. Uelewa? Hii inanipatia nguvu kwa sababu ya nini? Naona vile watoto maybe pale nje mtoto yuacheza cheza pale. Alafu anaona rafiki yake anakuja na bolini. Poa. Anakuja na nguo ama kiatu kizuri. Yule mtoto mwenzake atasikia vibaya. Lakini kwa akili yake anajua. Anajua kuna mmoja anaweza mtimizia hadi zake. Waelewa? Na anajua na naamini. Unaona ile imani iko kwa yule mtoto. Anaamini kwamba ako na mmoja ambaye ni mzazi wake ambaye ata provide. Sawa? Na akija nyumbani atakuja direct. Yaani atakuja na ile ana uhakikisho kwamba mama na baba wanaweza provide. Maybe kile kiatu aliona na mwenzake ama maybe ameona mabuyu yataka. Tena kuna ile imani. Na hata lie atamwambia baba, mama, nataka kiatu fulani, nataka mabuyu, nataka viazi. Yaani akona ile imani ya kwamba mamake na babake wanaweza mtolea. Waona? Sasa hivyo hivyo kwa watoto wa Mungu. Sisi wana Mungu, sisi ambao tunajua Mungu. Na by the way, hata waganga, wana wale watu wanaenda kwa waganga wale. Wanaamini wanachukua makuku, wanachukua manyoka. Mmewaona huko huko mtandaoni? Mmewaona? Mpaka wanafight Ezekiel bana. Wanafight na manyoka na nini? Mmewaona nyinyi? Mmewaona? Na mpaka wanasema huu ndio mwisho wako Ezekiel. Mmewaona huko mtandaoni? Yaani wako na imani ya kwamba mganga yule atamwangusha Ezekiel. Yaani wakienda kule kwa waganga haja zao zitatimizwa. Umeona? Vile wako na hiyo nini? Na sisi wenye tuamjua Mungu, wenye tuenda misikitini, tuenda kansani, tuenda kwa temple, tuenda popote. Kama we wajua Mungu, na wajua Mungu yuaishi, usienda kwa Mungu kwa roho imekunja, yani mashida zimekuweza, yani uenda kwa Mungu ukilia Mungu, Mungu we, Mungu wa. Nenda na confidence. Msiwe mwache kwa kule nje, wenye tuajua Mungu, tusikia kwa kule nje. Tuwe na confidence ya kwamba Mungu ana uwezo. Tusiende kwa Mungu tukilialia. So natumai umebarikiwa na ujumbe, umeelewa. Mwenye sikio amesikia, yale atatilia manani, atayachukua mwenyewe, itamsaidia. Na sina mengine mimi ila nawaaga kwa heri. Mimi Mama Radi.